Ile biashara hapa imeshakamilika. Sasa nina wasichana wanne. Eh. Hey. Unataka watatu? Okay, sawa. Tunafanyaje? Sasa hapo cha kufanya tuangalie ambao wale wanatakiwa wako vizuri, sawa? Alafu watakaobakia ndio tutajua tufanyeje. Sawa? Sawa, Mr. D. Tulia. Tulia. Kwa vizuri. Mr. Dave. Na. Yule binti. Yeah. Ndio anafaulu. Kuuawa. Atakiwa kurudi ulaiani kwa maana atatoa siri zetu. Sawa sawa Mr. Na ndio sheria yetu huyu anatakuwa uawe. Haina shida. Nipo tayari. Hebu usijali kazi sasa hivi inakuwa nzuri. Wala usiofu. Sawa Mr. Sawa sawa sawa. Tulia. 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 Kaka. Umekuwa jambazi. Hapana. Sijategemea kwamba nayo utakuwepo katika huu mkumbo. Kumbe upo. Kaka. Wazazi wetu baba na mama. Hakukulea hivyo. Hakukulea uwe jambazi kaka. Unataka kuniua mimi mdogo wako? Ndugu wako pekee ni ndugu yangu. Baba mmoja, mama mmoja. Na tumbo wawili tu. Usijali. Nitapambana kwa kila njia. Tusaidie wote. Kama kweli nasi, tunaomba tusaidie. Ili tusipelekwe huko. Tunakupelekwa kaka. Ni vigumu kuwasaidia kwa sababu nyie mshachaguliwa. Sawa? Tutakusaidiaje? Kwa sababu mimi nimetumwa kuna mkubwa wangu. Ndiyo mtu wa mamlaka. Huyu kwa sababu ni mdogo wangu. Inabidi nipambane. Niko lazima nipe mimi. Mdogo wangu apone. Lakini nyie ni vigumu. Kumbuka hana mimi dadamu. Wako kama mimi tu. Ni mfano wa dada yako. Kwa nini usiwasaidie? Au msaada wangu mimi, unataka kila mtu msaidie, si ndio? Kwa maagizo niliyopewa. Ni vigumu kutoa msaada kwa kila mtu. Siwezi kutoa msaada kwa mtu mwingine tena. Wewe fanya mawaji kwa hiyo. Ni kweli boss. Yaani nakwambia binti umuue. Ukitaka kumuua. Yeah.
Hii mbona watu wanagonga gonga huko? Nimesikia kwa inakafungua mkuu. Ah, nenda kafungua. Vipi kazi yako? Kazi imeenda vizuri. Mabinti wangapi? Wapo 4. Tunataka tuwacheki hao mabinti. Hao mabinti ni wazuri, wana mashepu mazuri mazuri. Sasa sisi mpaka tuwasiliane na bosi wetu. Sawa? Sawa. Aturushie pesa ndipo tutawapa nyinyi. Mmefanya kazi mzuri. Sijui nielewa. Lakini papa sasa na bosi wako tena? Wewe utuamini sisi siku zote tunafanya kazi. Kwani ndio leo? Si ndio kawaida yetu. Tuamini. Tutawarishia hela yenu. Bosi atakachotugea sisi tutampeni. Lazima mtuamini. Ni wageni na sisi. Siku zote tunafanya kazi ndio kawaida yetu. Tuamini kutokana na hicho ninachokwambia. Kwa nini mnakosa ubinadamu? Na sisi mie pia ni binadamu. Tuoneni huruma. Sina muda saizi wa kuongea. Toa nje. Mr. Davy, how are you? I'm not sure.